maji mengi sana ingia katika majumba yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tukufu itutengenezee mazingira na sisi leo tuwe katika hali ya kibinadamu. Maji yanatuasiri eneo la Maboga, eneo la Tomondo kwa ujumla, majumba yanaingia maji kama mnavyoona. Huu wote ni umaskini. Hatuhitaji tukae katika mazingira haya. Kwa hiyo serikali yetu inaomba itutizame. Hali ni ngumu. Serikali zote duniani inapotaka kufanya jambo lolote haiangalii udhaifu au kumsikiliza mwananchi. Wakati mgeni mwanamchi kutokana na hali yake anaweza akasema msibomoe, lakini zile athari haziangalii. Tuna wakati mgumu sana. Kwa hiyo serikali ikiona sasa kuna haja ya kubomoa eneo, hata kuna nyumba gani, hata kama kuna msikiti uweko pembeni, ubomolewe tayari sisi kwa kupata maendeleo. Baadaye sisi ndio tutakuwa kusifu kwa serikali yetu imetengeneza mazingira mazuri. Kesha yangu ya Foni Chunga, nyumba 35 zimeathirika. Na baadhi yao wengi wameshahama katika hizo nyumba. Lakini pia kwa upande mambo sasa ziko nyumba nazo zimeathirika. Sababu kubwa hasa ameniseme ni kwanza ni ujenzi holela ambao umetokea huko nyuma. Lakini pia ziwa hili linachangiwa na maji ambayo yanatoka mto Barafu, Mwera, Kinuni. Sasa maji yote yanafikia hapa. Utaongwa na nchi kwanza tuchukue tahadhari za viongozi wetu wanatuambia. Tunapoona ishara ya wingu tuanze kuhamisha, lakini pia kuchukua tahadhari ya kutokujenga. Lakini na sisi wenyewe kama tunapo pahala pa kwenda kwa sasa, mvua zipo zinaendelea. Leo tunajenga, iwezekana usiku ikanyesha tena pakabomoka, kwa sababu ndio kipindi chake. Kwa hiyo lazima tuwe makini na hili, alafu tuwe tunapeana taarifa kila wakati kupitia sheha, na sisi tutakuwa tunapita kuangalia na tuone jinsi gani tutafanya. Kuna mipango mikubwa ya serikali eneo hili, itakapokaa sawa tutapeana maelekezo ya namna gani tunafanya kuyatoa haya maji kuyapeleka eneo jingine ambalo halitaleta madhara. Kwa hiyo nawashukuru na tunapeana pole kwa niaba ya viongozi wetu wakuu, wanaliona na wanajua taarifa ya haya yanayotokea. Nawashukuru sana.